baby cheza, baby. Tunaenda clinic, yay! Buju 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 buju. Utapata kachanjo. Najua kijana wangu mdogo atakuwa jasiri. Sindio? Sindio. Brave boy. Ah. Vita dhidi ya COVID-19 ni vita kuokoa maisha yetu, na kila mmoja wetu ni mwanajeshi katika vita hivi. Hata hivyo, ni lazima uendelee kutembelea kliniki mara kwa mara kwa huduma muhimu kama utunzaji wa ujauzito au kupata chanjo. Kumbuka, watoto wote lazima wapewe chanjo kamili kabla ya kufika mwaka mmoja. Serikali imeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha usalama wako katika vituo vya afya. Unapokuwa kwenye kituo cha afya, tafadhali kumbuka kuvaa face mask inayofunika mdomo na pua kila wakati. Osha mikono yako kwa sabuni na maji yanayotiririka au kutumia alcohol-based sanitizers zinazotolewa. Na dumisha umbali wa angalau mita 2 ukiwa na wenzako. Komesha corona, okoa maisha. Tembelea kliniki bila uoga ili kuhakikisha kuwa mtoto wako ana future nzuri. Mimi ni Tumaini, Tumaini. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya kwa ushirikiano na watu wa Marekani kupitia USAID. Kwa maelezo zaidi, piga 719 au bonyeza *719#.